ili kutupata kirahisi. Unaweza ukaingia YouTube, baadaye uko search TNZ College, TNZ College. Baada ya kusearch katokea hapo, kenda nikagusa log hapo ina TNZ College. Baada ya kuigusa hiyo logo, ndani kuna video mbalimbali. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele all. Kila notification itakufikia. Unaweza kuingia playlist ukaziona hapo, au video lakini chini ina touch. Nasema i touch, lakini style una touch. Watano najua utouch. Hivyo baada ya kwenda dukani na kuchukua kio changu ambacho kizima, nakuja kwenye simu yangu. Japo sio vizuri kuchomoa ikiwa simu haijazima. Ila sasa kwa hii simu yetu kuna haya moja wa negative ulikuwa umepotea, maseno yalikuwa fiki huko. Kwa hiyo tuliloop, baada ya kuwaka ndipo tumekuja hivi. Na kwa nini tumeloop? Mwenye nao alivyodai kusema tangu ianguke hii simu haiwaki. Basi kutokana na mujibu wake tumeifanyia hivyo, tumeloop hiyo. Tuliangalia volti zinazofika hapa, tukakuta volti zinapeli hazifiki, lakini chini kuna volt. Hivyo tulichokifanya tukaloop haya kutoka kwenye negative hadi kuja kwenye upande wa pili ambao ni negative, ambao kwenye huku mashine yetu negative iko hapo. Ukiwa na multimeter yako ni vizuri zaidi ukapima. Kila kitu tunachokifanya ni vizuri ukapima. Kuna multimeter yako ili kugundua negative iko wapi, positive iko wapi, ni vizuri ukapima. Na kama unavyojua negative ni ground, ambao tunaweza tukaweka hata hapa pia tukaangalia. Ambao ni ground tunaweza tukaweka hata hapo tukapima. Hapo ina account, hapo ina linkage. Hivyo kujua ground ni hii, ndipo ukavusha zile waya zako. Kama unavyoona kisha pima mtambua. Basi tunaenda kurudishia, maana kama umeangalia video iliyopita ile tumeonyesha namna ya kuboost. Ukishaenda kwenye kuboost utajua na huko na namna jinsi ya kurudishia hapo, ukiangalia ile video nyingine ya iPhone. Hivyo tayari tunaenda kufungua complete yetu. Ndio ni 6G au iPhone 6 plain. Inapotoka inakuwa hivi. Kuna baadhi ya vitu hapa havipo, itabidi uvichukue kwenye kioo cha mwanzo. Ni tofauti na Tecno, unapoenda kuchukua unapata kioo tu na touch vimeungana, upati hii frame yake. Nenda kabla tujifunga inabidi tutest kama inafanya kazi. Umeleta wako hapa. Umeleta kwa huko. Tenda kuibana hapa. Hapa ingiliani sawa? Ingiliani. Alibadilisha mashine. Nani? Basi tumeshaibana hapa. Kuna vitu baadhi hapa hatujavichomeka. Tenda kuiwasha. Tumeshaweka kwenye emergency. Tunaona hapo sehemu ina touch, hivyo tenda kufunga vitu na kurudisha vyote.
Sogea upande kule. Kaizima, ni vizuri kaizima. TNZ College, the more you watch, the more game. Asante kwa support yako. Endelea kuwa nasi. Kama umeipenda video hii, tafadhali subscribe katika channel yetu. Ukiangalia tu hivi unaona kuna vitu vilivyo miss. Basi tunaenda kufungua hii. Nati zake kama unavyoziona ni ndogo. Sijui ukachanganya na simu kubwa ukatoboa kioo au touch. Tufungua hapa. Basi baada ya kufungua usichukue. Naenda kuifungua hapa kutenganisha. Naenda kuifungua hapo. Unafungua kuna mkanda huu. Nitenganisha, ni hivyo inatoka tu kirahisi. Na hapa juu ndio bovu. Na hapo juu hivyo mkanda ndio unyofoa kirahisi tu. Kisha haukati. Unyofoka yenyewe sensa zake. Na frame hiyo pamoja na chujio. Lakini huku vipo. Tavo vichomoa huku, tavo hakikisha kwa vipo. Kama unaona nimechomoa hapa, nakuja kurudishia huku. Rudishe hapo. Tachofuata kurudishia frame hapa chini. Hakikisha unazikumbuka unaporudishia. Tufunga nati. Baada ya kufunga chini, nakuja juu kupachika hizo sensor, mic pamoja na kamera. Tafadhali ukiona simu unapiga alafu ipokelewi, tafadhali naomba uwe mpole, utapigiwa. Kisha umekaingiza hapo. Pia upate hizo sensor. Naingia ni kwa juu. Baada hapo nafuatisha hiyo kamera. Then nafuatisha ile lock yake. Kufuatisha lock yake tutaenda kufunga nati. Na kitu kimoja tukanataka tusahau ni speaker hii ya juu. Tunaofuata, baada ya kufuata yenyewe ndio tunamaliza na kamera. Na kamera ina mkanda hapo ambao ndio unashika hizo. Na sehemu zake, then tunafuata bati. Basi tunaenda kufunga nati zako. Basi kuja hiyo tafunga na nati hizi za pembeni ambazo zinashikisha frame pamoja na hii bati.
tunati twake ni tudogo, sio kila nati nafungia tu. Kisha nati tulizozifungua ndizo nazozifungia. Basi tumemaliza. Ndio kurudishia. Namba nayo? Umeshatoa? Bas, hivi siku na hao mafundi wao kuzichipu kuongeza nafasi. Hao mpaka wafuate dawa. Wewe unasema. namna tulikosea kufunga. Mkanda tulikuwa tujaweka sawa, ndio kuweka. Mawingu si ya mvua. Tunaenda kuibana. Sana nyota na Shaibu. Shaibu ana nyota ya kunguni. Na Shaibu. Sasa baada ya kusema kwa baba na kuiga hajaniambia. Leo sikuta amependa kweli unaweza kama amerudi mazima. Wewe shauri yako unakuta pigo lingine na pili. Sasa hizi hata linda. Tunakufunga nati zetu mbili chini hapo. Imekuwa hivyo ndio? Hapo tumemaliza. Si mbele hii. The more you watch, the more you gain. Ningejua itakuwa mbaya. Ya bwana huyo. Ndio kipe itakuwa mbaya. Asante kwa support yako. Kama Kama umependa video hii, tafadhali like. Sasa gaitunze vibaya tena. enda itunze. Sasa Sasa hizi umepaka